Elosa, mzuri sana, niko salama. Iyo maneno, iyo maneno na kuangalia nione vile kutayana, nitashughulikia tu, nitashughulikia maneno. Asanti, nashukuru. Kuwa na siku njema. Haya. Hello. Kata nitakupigia. Yesu. Kata nitakupigia. Jesus is Lord. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. I never expected it.